Na wale wote mnao tutizama huko nyumbani, unapoanguka katika dhambi, dawa pekee ya dhambi ni toba ya kweli. Narudia tena, dhambi haina dawa nyingine yoyote isipokuwa toba ya kweli. Na toba ya kweli haibebi visingizio ndani yake. Huanzi kusema Mungu, si unajua ya kwamba hali tunayoipitia. No, if you are wrong, unafika unasema it is true, I am wrong, this is my own making, ni mimi niliyekukosea. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya dhambi sio kukiri dhambi. Tupo watu ambao tumekuwa mashuhuri katika kukiri dhambi, lakini hatufanyi toba. Tunasema katika maombi yetu, Mungu tusamehe, samehe dhambi, makosa na uovu wetu, samehe uasi wetu. Naposema ninatubu, unachokisema ni kwamba nilikuwa ninaenda katika uelekeo huu, lakini kwa toba sasa ninaenda uelekeo huu. Hamumwelewi mchungaji? Nijaribu tena. Nilikuwa na kamchepuko kangu. Baby, sio mimi, ni mfano tu wa hubiri. Kuna kamchepuko mitaa ya kati, kana nisumbua. Na leo nimepigwa na neno la Mungu, na nimegundua ya kwamba huu ni uovu na uasi mbele ya Mungu. Unaposema ninatubu, maana yake ni kwamba kuanzia leo kuendelea, mimi na hako kamchepuko kwisha. Nilikuwa mwizi wa zaka na sadaka, na nimeigundua dhambi yangu kwamba nimemkosea Mungu. Unaposema ninatubu, maana yake ni kwamba kwa pato linalofuata ninaanza kutoa kwa uaminifu. Nilikuwa navunja sabato, na nimegundua ya kwamba hii ni dhambi mbele ya Mungu. Haishii kwenye kusema Mungu nimevunja sabato nisamehe. Inaishia kwa kuomba nguvu ya Roho Mtakatifu kukupatia wewe nguvu ya kuishinda hiyo dhambi iliyokuangusha. Wanaonielewa waseme amina.